tuko ukurasa 56. Uko ukurasa 56. Kwa hivyo tunasoma kuhusu kusoma riwaya. Na kabla hatujaandika kusoma, hatujasoma mambo ya riwaya pale, nataka uandike pale tarehe ya leo. Andika tarehe ya leo. Tarehe ya leo ni 29. Kisha uandike riwaya. Una kitabu, fungua ukurasa huo 59, andika riwaya. Umeandika hivyo? Hivyo ushaandika? Vizuri. Kwa hivyo leo tunasoma kuhusu riwaya. Andika sifa kuu za riwaya. Ingia. Sifa kuu za riwaya. Na sifa kuu za riwaya ni tatu. Ni hadithi, ploti na wahusika. Hata kuna lugha, matumizi ya lugha. Lakini nataka uandike tu hadithi, ploti, wahusika na matumizi ya lugha. Hadithi, andika ni visa vinavyozungumziwa. Hapo kando yake, visa vinavyozungumziwa. Unaweka kifupi kifupi. Ni visa vinavyozungumziwa kwenye riwaya. Kisha uandike ploti. Ni mfuatano wa matukio. Jinsi matukio yanafuatana. Yani yale matukio yako pale, jambo hili likaanza, likaenda lile, kisha hilo lingine. Kwa hivyo matukio ni mfuatano wa matukio katika hadithi. Na hapa ni mfuatano wa matukio katika nini? Katika hadithi ya riwaya. Kisha kuna wahusika. Ni watu katika kazi ya fasihi au ni viumbe katika kazi ya fasihi. Vile utasema tu, ni viumbe katika kazi ya fasihi. Tunasema ni viumbe katika kazi ya fasihi kwa sababu hao wameumbwa na yule mwandishi wa hadithi. Kwa sababu ni ubunifu tu, wameumbwa na yule mwandishi. Kwa hivyo ndio maana tunasema ni viumbe katika kazi ya fasihi. Kisha tumesema kuna matumizi ya lugha, si ndio? Hapa tunazungumzia msamiati ambao unatumiwa. Msamiati ambao unatumiwa kwenye hadithi. Na msamiati nilikwambia ni jumla ya maneno yote ambayo unajua. Kwa hivyo hayo tu ndio unapaswa kujua katika riwaya. Kwa hivyo fungua ukurasa huo 59, tuanze kusoma kwa pamoja riwaya. Tuanze kwa pamoja. Riwaya ni aina ya kazi ya fasihi andishi yenye vipengele mbalimbali. Kwa kweli, riwaya ni ulimwengu wa kufikirika ambao mwandishi anaubuni. Hapa tutachunguza vipengele kama vile hadithi, ploti, wahusika, mkabala wa msimulizi, mandhari ya kuchunguza uhusiano wake na utanzuo wa fasihi. Riwaya ina sifa zifuatazo. Hadithi. Bila hadithi hakuna riwaya. Hadithi ni kipengele au sifa ya kimsingi katika uandishi wa riwaya. Kila riwaya ina hadithi ambayo huwa kama uti wake wa mgongo. Mwanzo na mwisho.
mwisho wa hadithi huwa jambo la nasibu. Uzuri wa hadithi ni sifa yake ya kuwafanya wasomaji au hadhira kutaka kujua ni nini kitafuatia. Hii ndiyo itwayo taharuki katika lugha ya kitaalamu. Hadithi sharti ijengwe taharuki. Taharuki hii inazua udadisi wa wasomaji. Hadithi huwa inasimulia matukio yaliyopangwa. Kwa hivyo hadithi ambayo ni hadithi kweli itakuwa na sifa hii ya taharuki. Kwa mantiki hiyo, kasoro kubwa ambayo hadithi inaweza kuwa nayo ni kukosa kuibua taharuki miongoni mwa wasomaji. Yaani hadithi itakuwa imepaya na kuwa ovyo ikiwa haina uwezo wa kuwafanya wasomaji watamani kujua ni nini kitatokea. Loti ni mfuatano au mpangilio wa matukio katika hadithi kutegemea usababisho matukio. Yaani kila tukio na tendo linasababisha tukio au tendo jingine. Kwa hivyo kusababishana kwa matukio kunaisukuma hadithi mbele. Ili kuielewa ploti inahitaji umahiri na makini pamoja na uwezo wa kukumbuka. Katika usomaji huwa tunatazama jinsi mwandishi wa riwaya anavyounganisha kitendo na kitendo kingine. Tukisoma riwaya kwa akili pevu, tutazingatia huu msababishano wa vitendo na vitendo na matukio na matukio katika mfumo mzima wa hadithi. Kila mara tutakuwa tunapanga upya na upya huu utakapofunuliwa ushahidi mpya. Mfululizo mpya na mfuatano mpya katika mwelekeo wa ploti ya riwaya inayohusika. Kuna aina mbili za ploti. Ploti inaweza kuwa sahili ya rahisi. Katika ploti kama hii, matukio yanafuatana moja baada ya jingine kwa mpangilio unaoeleweka kwa urahisi. Katika ploti changamano, mara nyingi matukio yametatana. Utata huu hutokana na kutokea kwa mambo mengi wakati mmoja, kama vile hadithi ndani ya hadithi au kuchanganya masimulizi ya visa na nyakati mbalimbali na wahusika mbalimbali. Riwaya ya binadamu ya Mitila, Pedro Páramo, Juan Rulfo, ile ya mafuta Katama Mkangi ni miongoni mwa riwaya zenye ploti changamano. Baadhi ya waandishi hutegemea ploti zao kwenye safari. Katika taaluma ya fasihi, wakati ploti inategemea safari ya mhusika au wahusika, huwa tunasema kwamba riwaya hiyo ina motifu ya safari. Motifu inamaanisha jambo linalorudiwa rudiwa. Mfano wa riwaya zenye motifu ya safari ni Kufa Kuzikana ya Ken Walibora, Nyota ya Rehema ya Mohamed Suleiman Mohamed na Walemisi ya Tama Mkangi. Ploti huwa na mwanzo na mwisho. Kati ya mwanzo wahusika, mandhari na matatizo hutambulishwa. Sehemu ya kati hufafanua tatizo na kulipanua. Kisha sehemu ya mwisho hutoa ufumbuzi kwa tatizo hilo. Hata hivyo, hii ya
haimaanishi kwamba kama wahusika wamekosekana, basi lazima wapatane mwishoni wa plati hao wawili. Labda ufumbuzi unaweza kuwa kuungana, kutengana kabisa, kuonana, kutalakiana, kufa na kadhalika. Kwa hivyo jambo ambalo hatujaeleza pale ni taharuki. Taharuki ni ule mwasho wa kutaka kujua zaidi nini kinaendelea. Unaona kama wakati tuseme unaona filamu, alafu unaona mhusika wako ule mzuri anaanza kupigwa, si ndio? Anaanza kupigwa. Wewe unamalizia filamu pale? Hapana, si unataka kuona zaidi. Hiyo sasa, hiyo hamu ya kutaka kujua zaidi ndio tunaita taharuki. Sasa katika fasihi, wakati tutakuwa tunasoma kile kitabu chetu, itakuonyesha taharuki vizuri ya kutaka kujua vile mhusika atafanyiwa au ni mambo gani yatatendeka. Kama sasa hivi riwaya ya Chozi la Heri, wakati inaanza unaelezewa kuwa Ridhaa anakumbuka mkewe, anakumbuka jinsi ambavyo alimuelezea kuwa yeye alikuwa na hisi mbaya kuwa jambo litatendeka, jambo mbaya. Kwa hivyo wakati unaanza kusoma ile riwaya moja kwa moja, unataka kujua ni jambo lipi linatendeka, si ndio? Na kwa nini anamkumbuka mkewe? Na sasa wakati huo unagundua, wakati amelala pale akimfikiria mkewe kwenye gofu la jumba, yani amesimama, si hata amelala, amesimama pale kwenye gofu la jumba, kuwa tayari familia yake imekufa. Kwa hivyo unataka kujua, unapata ule mwasho wa kutaka kujua kwa nini walifariki. Kisha jambo jingine jipi ambayo umetajiwa pale ni kuna aina mbili ya ploti. Kuna ploti ambayo ni sahili na kuna ploti ambayo ni changamano, si ndio? Na nilikuambia ploti ni ule mfuatano wa matukio, na ndio lazima umeambiwa kuwa lazima yule ambaye anaandika ile kazi afuatanishe kitendo na kingine. Ploti sahili ni ile rahisi, yani matukio na yanapatana moja kwa moja. Kama wakati nasoma hiki kitabu chako ni rahisi sana, kwa sababu kitendo cha kwanza matukio yanafuatana. Sitaki kukuambia hata uhusika, kwa sababu nataka tu tunde tukiwangamua mmoja baada ya mwingine, na matukio yanatukia moja likifuata. Ni kama vile unaweza kutoka hapa shuleni, unatoka pale nje, si ndio? Unafika pale sehemu mahali watu wanaenda kuabiria gari, ndio unateremka Kasilanga, si ndio? Ndio ufike kule mjini. Mambo yanafuatana hivyo. Lakini kilinganisho na ile ploti ambayo ni changamano, wakati mwingi kama katika riwaya ya Chozi la Heri, ploti pale mimi nafikiria ni changamano, kwa sababu kwanza tunaanza Ridhaa kama amefanya nini? Yuko pale kwenye gofu la jumba lake, limefanya nini? Limechomeka, na anafikiria mambo ambayo yalitukia kabla ya siku ya kiyama. Alafu tunapelekwa mbele, tunapelekwa mbele ama tunarudishwa nyuma? Tunarudishwa nyuma. Pia kuelezwa akiwa mdogo na vile mamake alimuonya kuwa usiene vema na wenzake, na pia nyanyake akamwambia kuwa wanaume hawapaswi kuonyesha machozi. Kisha tunapelekwa tena mbele sasa, wakati huo huo, wakati ambapo sasa yuko pale anasononeka, alafu anaturudisha nyuma tena kutukumbusha mazungumzo yake na mtoto wake ambaye amekufa, anaitwa Natila, jinsi ambavyo walikuwa wanazungumzia mambo ya ukoloni na ukoloni mambo leo. Kisha tunarudi wakati sasa ambapo sasa anamgojea mtoto wake Mwangeka, ambaye ndiye yuko hai peke yake, lakini alikuwa ameenda kudumisha usalama nchi za ughaibuni. Kwa hivyo mimi nafikiria ploti katika riwaya hiyo ya Chozi la Heri ni changamano. Kwa hivyo wakati tutakuwa tunasoma riwaya ya Guu ya Jadi, ndio nitakuelezea zaidi kuhusu ile ploti katika ile riwaya. Lakini hapa umeambiwa kuwa riwaya ya Binadamu ya KW Mitila, Pedro Paramo ya Juafo Rufo, na ile ya Mafuta ya Katama Mkangi ni miongoni ya ploti zingine, zina ploti changamano. Alafu umeambiwa pia kuna ploti zingine ina motifu ya safari. Motifu ya safari ni pale ambapo mhusika anasafiri, anatoka mahali anaenda kwingine. Kama unataka kusafiri kwenda wapi?
Amerika. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo sikugusia katika ile ploti. Na